chum. Hai, vipi? Vipi? Poa, wale vipi? Wewe, naomba ya chum. Naomba chum, usiniletee masiala, umenielewa? Kwa mimi tulielewana vipi? Tulielewana vipi? Wewe, naomba chum, kaka leo tumeelewana, tujielewana, naomba chum, usinichibue. Bwana achana mimi. Wewe, naomba chum. Ushanielewa? Naomba nini? Naomba chum, usiniletee masiala, jipe kuzasula hapa. Sikiza kidogo. Unajua majirani hapa wanavyonisikiza unanikunja kama hivi mbele zao tunakuwa sio. Unanipa changu nipi? Unanipa changu wewe hebu geuke hivi unanipa changu nipi? Hebu acha. Shem. Kazi mtie wenda simu wako. Wewe. Sasa jamaa anamtia. Wewe acha acha. Shem flauni. Subiri. Kaa kama moja. Tulia. Ah. Hebu kwanza kidogo. Mama mwingine wala anaendelea. Sasa sikia uwe kiazi batata ambao umekusa rutuba uko shambani. Ushanielewa eh? Mjini sijaja kucheza. Ushanielewa kakao? Utakapopata hela ya Zubeda Maukutu, utaniletea na kupa simu yako. Nakupa siku hii moja. Mambo mengi sitaki. Sio unanielewa? Sawa, lakini basi niache. Niache, niache mdazimwa. Mimi ndo Zubeda Maukutu mshenga. Unarudi saizi nyumbani? He, wewe vipi kwani? Kwa mimi nigende huko ndani nimekuwa msukule wako? Chevu. Aso majibu ya kunijibua mimi mke wangu. Usijibiwe umekuwa nani? Hmm? Umekuwa nani usijibiwe wewe hivi? Alafu sikia naomba ustai kunitoa kwenye mudi yangu, sawa? Yangu. Kumbuka wewe ukua hivyo kabisa. Kumbuka kwa makini sana. Karibu sana hapa ndo nyumbani kwangu. Asante mume wangu, nashukuru sana. Hapa. Hapa karibu sana mke wangu. Jisikie uko nyumbani, usiwe mnyonge. Huko tulipotoka kwenu na hapa vile vile kwenu, sawa? Asante sana mume wangu kuniita Dar es Salaam. Usijali. Kitu kingine najua mtoto wako ulikuwa kubwa sana kuishi na mimi. Mtoto wako ulikuwa kubwa sana kuja mjini. Kwa na mimi nimekufanyia ndoto zako zote za ukweli zimekamilika, nimekuoa, nimekuleta hapa kwangu. Kwa hiyo twende ndani tamaya. Ah, mwanangu. Mke wangu. Unajisikiaje? Najisikia furaha sana. Kweli? Mimi hapa natamani hata nisiende mihangaiko nichanganye. Kwanza siamini kupata kama mpaka leo uko hapa. Ila mimi ndo nikushukuru kwa sababu sikutegemea kwa utanitoa kijijini na kunileta mjini. Usijali. Mwenyewe tu hukuona nikasema kabisa huyu ni binti ambaye ana ndoto zake. Inabidi atimiziwe ndoto. Na mimi sikufanya makosa. Yeah, mwanangu. Ndio nipendeze. Na siku mbili tu hapo muangalie. Mke wangu ni mzuri. Ndio maana sitaki kutoka nje kupika pikio mume ndani hata kama sina gesi. Bana mtu wangu ndio nimechoka eh. Choka wapi mimi sinakwambia. Mume wangu ni kwa hiyo ndio. Sikuja kukuchiti na kupenda sana. Yona na uzungumza hapo kuchiti. Ni neno dogo sana lakini ni kubwa endapo utalifanya. Maana hii chiti watu naichukulia kawaida, ina maneno madogo lakini chiti inafanya familia mzima inagawanyika na watu hata kuuana. Kwa hiyo kuwa makini katika neno kuchiti, usinichiti. Amen. Mimi kama unavyoona mimi nina roho ya kiokole. Binafsi nimeokoka. Acha uongo bana. Yani siwezi kutafuta mwanamke mwingine. Alikuwa ndani kwangu kuna pambo zuri. Acha.
ambao nikitaka chochote kinanipa. Kwa nini wewe na mwanamke mwingine? Kwani naokuwa na mifadhi kila kitu na kutimizia. Ah, kila kitu unanipa hiyo ndio nachoshukuru. Bana bebe. Kani? Ingia kwanza tu. Ingia ukwe. Okay. Jamani mimi wangu, ndani hamna chumvi, hamna unga, hamna sukari, hamna hata kibeliti. Ah, mke wangu. Mambo basi nivumilie kwa sasa hivi. Sio una langu isilivyo kwa ngumu. Alafu hii 1000 tumia kwa sasa hivi asubuhi. Utahakikisha mchana. Tarudi hapa nitakuongezea nyingine. Sawa? Nivumilie upambanaji wangu, lakini nahisi ipo siku Mwenyezi Mungu atakubadilisha kila kitu. Usichoke kuniombea, usichoke kunipenda, na usinichoke sana baby. Nakupenda. Nakupenda pia. Ah baby, unajua naingia zangu kwenye bei wako, naweza nikapata vigari vibovu. kwa kupeleka watu Msanga huko. Ah bye. Baadaye. Ah. Hivi shoga yangu, uzuri ulikuwa nao, shape ulikuwa nayo, na rangi ulikuwa nayo. Hivi kweli kabisa umekubali kuishi na mwanaume ambaye anakuachia buku? Sikiza nikwambie rafiki yangu, huyu ni mwanaume wangu na pia nimetoka naye mbali. Jua lake, mvua yake. Kwa hiyo hapa yote anavumilia, ipo siku Mwenyezi Mungu atatunyoshia na tutaishi tu kwa furaha na amani. Acha ujinga shoga yangu, hapa yenyewe mjini. Hapa sio kama depo zako za kijijini unazileta hapa. Eti mume wangu sikufanyafanya hapa yenyewe, kwanza nimekuja haraka tu nije kukushauri hivyo shoga yangu. Kwanza kuna mabua na kibanu, ukitaka bua na niambie mimi. Ukitaka kila kitu niambie mimi. Hivi wewe unioni mimi shoga yako? Muda wote nimedamsh, ni muda wote nimebaruza. Shoga yangu utatolewa akili hapa mjini. Hapa sio kijijini kama kwenu. Sikiza nikwambie, ndio yote hayo. Yaani kasoro zake zote nishazibeba, ndo mume wangu anahangaika muda wote, anapambana kwa ajili yangu na yake. Amenitoa mbali na tumetoka mbali, hata hivyo namheshimu, ananiheshimu. Na angalia, ipo siku Mwenyezi Mungu atanyoshia, kazi yake zitaenda vizuri, tutaishi. Hivi wewe unataka wanaume wenye hela kweli? Wewe unalizika na buku yako hiyo? Yani buku haitoshi chochote bibi wewe, ili iweje? Asa nafikiri mimi nikimchiti mume wangu itakuwaje? Na ninampenda. Sina option yoyote mimi ya kufanya zaidi ni kuvumilia, nisubirie siku Mwenyezi Mungu atatoa riziki na mume wangu tutaendelea kuishi vizuri. Kupendana kulikuwa zamani shoga yangu, sasa hivi mambo kuudanga. Mambo ni kuudanga shoga yangu. Bora tu ukadange upate vile vyako, umlisha hata wewe mwanaume wako wenyewe, utakuwa unamvesha. Hani unamlisha masaa 24. Sasa hiyo buku haina kutosha nini jamani? Hani hata dela, hata kununua dela, hata kununua kitaiti shoga yangu, hiyo buku haitoshi. Eti kabisa mimi nampenda. Unampenda? Wewe unasema masuala ya kupendana, sasa kupendana kupo shoga yangu. Yaani acha uboya, acha ujinga shoga yangu. Yaani unabidi uvae vae vimini, uvae vile vingua mwisho wa shoga yangu, tunaenda Maua muda wote. Tunaenda Savoy, tunaenda wapi huko shoga yangu, tunaenda kudamshi damshi. Wewe unangangania kukaa na mwanaume kama huyo. Inabidi mwanaume umlishe, umveshe ili akuheshimu. Weka hivyo hivyo. Sasa shini na nini? Sasa hivi mambo ya mjini usifananishe na mambo ya kijijini shoga yangu. Hapa mjini dada, hapa mabwana wamejaa kibao. Embo sikiza shoga yangu, nikiwa namvisha mwanaume na amesha atakuwa ananipenda? Atakupenda shoga yangu, yani atakupenda mapenzi moto moto, hadi mapenzi yanakupa sasa hivi yatazidi. Yani atakupenda hata shoga yangu. Yani wewe ukitaka bwana sema tu, nitakutafutia bwana, nakwambia anakuongamiela kama chizi. Ukisema tu ni savoi, tunaenda ukitaka tuende wapi tunaenda, hata kitamba cheupe shoga yangu. Kama naingia kwa subiri. Yaani wewe mambo yako kishamba shamba shamba, mimi unanikera bwana, hata mavazi yako yenyewe mitaani hayanilizishi hata kidogo. Unataka nikulete kile kingo mwisho mwa baadaye tutoke? Mimi bwana sibini tatafakari udugu wangu, nitakwambia. Ila kama mume wangu kweli atanipenda, ila tulia kwanza nifikirie. Bwana unanikera, twende kwanza ukalewe tabia moja. Ushaivi ushai kulewa wewe? Okay. Sasa hapo, sasa mkono mnipe muda. Nifikirie. Yeye ndio kuna maela? Utakuwa na maela, shangu maela hivi kwa
unaambiwa ni mahela paka hapa kote hapa mahela yote yanatamba. Ndio kama unamsania anakuwa maarufu na mtu sio nani, sio kizuchu, sio kinani. Ndio shoga yangu na uzuri uliokuwa nako kwanza shoga yangu wewe mzuri. Yaani hata mwanaume wenyewe uliokuwa naye uendani naye lakini ndio yule kwa sababu wewe umempenda. Lakini ndio mimi ushauri wangu naomba uweke akilini. Umesikia? Tulia kwanza. Nitajaribu nitakufanya. Yangu. Unajua wewe mzuri sana. Hakika wewe ni mzuri na unavutia. Asante. Na umependeza sana ulivyosuka. Na ule mbwa wako uliweka katika kucha zako. Ila mke wangu. Unajua muda mrefu sasa. Na vitu vile vya umuhimu bibi wangu umejeka na kumbali kabisa na mimi. Na mimi ndo mume wako. Kwa hiyo kuna vitu ni haki yangu kupata. Lakini sasa hivi umejeka mbali kabisa. Au nipe tipeti. Au nidikeze. Au nipe ile tunda langu naostahili kupewa. Mke wangu. Hata kama ndio nachewa kurudi kazini lakini siku ngine nakaa nyumbani. Mashina huru kuna mbalo mpenzo wangu. Nimekumisi. Najisikia kukaa na wewe kweli. Hivi wewe unataka mimi nikupendeje? Mtu wa kujali vipi limadi uone kama huyu mtu kweli ananijali? Eh? Ah. Sogombani mpenzi ila tu nakukumbusha yani. Sinajua kuna maswala le. Wewe stop. Stop. Mambo usinishike. Alafu kwa nini unajizima data siku hizi? Umechizika wewe, si ndio? Kwa nini? Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Nilishakwambia, mimi ndani ya mwezi mmoja tunakutana mara hizi. Unachojizima data kitu gani? Mke wangu. Wewe. Nisikilize kwanza basi. Hapa tupo wawili, hata usitokelele nje nikajulikana mimi kabisa kwamba naomba. Sikiliza mke wangu. Ulisema sawa kwa mwezi unanipa mara mbili. Lakini mbona mwezi unaisha tena tao nipi hata hiyo mara moja yenyewe sijapata? Nimechoka niache. Wewe. Nimechoka. Uelewe. Mimi nanisaidia nani? Mimi wewe ndo mke wangu. Hebu nipishe. Utajua mwenyewe. Kuna sabuni, kuna maji, kuna au unataka yangu kanisa kunuri. Mungu. Sikiliza mpenzi, hivyo mpenzi. Basi sikiliza. Kama yote ngumu basi nige hata nike mkono tu nilizike. Nike tu hata mkono basi nilizike. Kujiweka wewe mwenyewe mkono mwanangu. Siwezi wako huko ndo kuna umuhimu mpenzi. Wewe. Wewe. Mimi nza kumnyoa. Hebu niache. Niache. Jamani niache. Serious. Kamisa, hivi unajua mpe kumwambia amechoka huko au unajisibaisha? Sitaki niache. Vipi umeona mke wangu hapa? Kwani mimi nimezoea mkeo? Hapana, lakini sababu nimerudi na kuna kufuli afu sijui alipokwenda. Naja niage kama nani. Hivi una akili timamu kweli? Kwa mimi nisimame hapa muda wote nimejua mke wako anaenda wapi, anafanya nini. Kwa hiyo unanipa shilingi ngapi? Wewe unafikia kwa nami mbona siko na lengo bana? Mimi nimeuliza, sikukwambia kwamba wewe mlinzi. Nimeuliza tu nijue labda amekuaga, labda anasema ameenda jingeni au ameenda kisimani. Kwani nimeuliza, sina ubaya na mwana mzima wangu taibu. Mke wako anamwachia buku ndo agaende hapo muda wote akusulizie. Kula yenu nyewe kwanza shida. Na hiyo buku nyata kijola yenyewe akinunulii. Yetu naweza mimi mke wangu uko wapi? Eh? Weka kachizi nini? Kama wewe uzi kutafuta hela basi mke wako anakutafuta hela. Alafu ukome, sitaki mazoea na wewe. Mbona unafika mbali sana dadangu? Alafu maswala mimi kumwachia mke wangu buku 500 au 2000 wewe inakusumbua. Mimi nimekuuliza tu kwa amani. Wewe unatakiwa kunijibu bwana sijui. Au aminyaga ameenda St. Francis hivyo tu dadangu, mbona unatoa maneno ya kejeli? Alikuwa mimi sipo huko dadangu. Alafu tena usimchanganye kabisa, sitaki tena mazoea na yeye. Mke wako mke wako kwa kweli. Stop. Stop. Naomba usinishike. Alafu kwa nini unajizima data siku hizi? Umechizika wewe, si ndio? Kwa nini? Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Nilishakwambia mimi ndani ya mwezi mmoja tunakutana mara hizi. Unachojizima data kitu gani? Mke wangu. Wewe. Sikiliza kwanza basi. Hapa tupo wawili, hata
sitokee nje nikajulikana ni kabisa kwamba naomba. Sikiliza mke wangu. Ulisema sawa kwa mwezi unanipa mara mbili. Lakini mbona mwezi unaisha tena tao nipi hata hiyo mara moja yenyewe sijapata? Nimechoka niache. Wewe. Ni aibu kukuelezea dadangu. Lakini sina budi inabidi nikueleze. Dada, mke wangu amebadilika sana. Zubeda yule unayemjua wewe sio wa sasa. Zubeda wa miezi miwili iliyopita, miezi mitatu iliyopita sio wa sasa hivi. Heshima hakuna. Adabu hakuna. Nizamu hakuna. Mimi ananiona kama vile takataka. Zubeda amekata kamba. Zubeda amebadilika kabisa. Zubeda anavaa nguo za uchi. Ah, dadangu siku hizi unavaa nguo vizuri. Unavaa madela na kistili. Zubeda anavaa vichupi. Yaani mke wangu amebadilika kabisa, amebadilika mazima. Amefikia huko. Sio amefikia huko ndo kashafika. Yaani mke wangu aelimiki, anisikilizi. Kila ninachokisema mimi naonekana naongea upuuzi tu. Dadangu. Ndio nakaa nasema maskini. Dadangu kumbe aliona mbali. Ndio maana kwambia mkubwa umheshimu, mkubwa akikwambia kitu kifikirie kitafakari kwanza iko kitu. Najuta. Uliniambia nikaka tafuta mke hapa hapa. Tafuta taro unayotembeza nani mabeseni wanauza miogo au vinazi vile. Chukua ingiza ndani, tafuta watafutaji. Sasa hivi naweza kusema yeye ni aluatan. Kote anatamba yeye. Sasa mimi tena sasa hivi nimekuwa mtu nikipita naonyeshwa vidole. Na watu wengine ukiwasalimia wanajua tena kuitikia na huko anacheka. Safi bwana kwema. Ina maana unamjua mke wangu nje mpaka ndani. Do. Pole sana. Tena sana. Pole sana tena sana. Kwa hiyo sasa unanijua kama dadako eh? Dada, nje hapa kukueleza hali ninayopitia, usinilaumu. Na mimi hapa nipo kwa ajili yako wewe. Sina tegemezi lolote. Nipo lakini tegemezi langu ni wewe. Lakini kwa wakati huo ulikuwa unashauri, tunasema like ningefuata ushauri wako. Hivi isingetokea. Usijali. Wewe damu yangu imeisha. Imeisha kwamba tunafanyaje? Yaani nitafanya kila njia atabadilika. Mimi kama dada yako lazima nipambane. Wewe bwana bwana acha. Amini ninachokuambia, lazima nipambane. Haiwezi kubadilisha. Haiwezekani kakaangu umie, afu nione tu hivi niwe naangalia. Aibu unaopata wewe ndo ninayopata mimi. Kwa hiyo hilo limeisha. Nitapambana kwa kila hali. Nisaidie. Bwana. Usijali. Ikifika sehemu naweza nikampiga. Na nikimpiga kama unavyojua dadangu. Hayo tena natafuta mingine. Ndio hivyo nakwambia tu. Kwa hiyo kama kweli unataka kunisaidia, nisaidie. Ongea naye, mnyooshe labda umfuatilie unavyojua wewe, mimi nakutegemea wewe. Yaani mimi nitafuatilia na nitafanya kila kitu. Kazi zifanyike. Yaani sikaji nikakutulia mimi dadangu. Ananichanganya Zubeda, nampenda dadangu, nampenda Zubeda katika moyo wangu. Zubeda. Hivi wewe ni mke wa mtu kweli? Katika wake za watu wewe unajulikana kweli mke wa mtu wewe? Kwa hivyo viguo ulivovaa. Hebu jiangalie kwanza. Mbona tuzalilisha ifi yangu? Kwa nini unafanya mambo kama hayo? Hivi wewe unaongea hayo maneno kama nani? Unaongea hayo maneno kama nani? Hayo maneno ingebidi aniambie mume wangu. Sawa? Na sio wewe. Alafu kuna kitu nahisi hujafahamu. Sijaolewa na ukoo wenu mzima. Nimeolewa na choro. Nahisi utakuwa umenielewa, sawa? Alafu shako shako unajikuta wewe sasa hivi unaongea sana, umebadilika eh? Mbona ulikuwa hivi hivi? Kwa hiyo sasa hivi niache. Aya kuhusu na ukome kufuatilia maisha yangu. Alafu umbea umbea wako unaoanisha ndio maana umekonda. Ndugu yangu punguza au umechunda. Una hela kula nikupe. Nyo, chevu. Sula imekukoha. Aya, ifi yangu chibonge mayaele. K-
kaka, yelo unambia mpaka tu anofikia. Mimi naona tu msalaba ni kuachie mwenyewe. Bidada wewe. Sasa kwa nini unasema tena unaniachia mimi msalaba wangu? Tumeshirikiana mimi na wewe msalaba tu ubebe wote tu tukauzike wote. Leo ni ubebe peke yangu. Wawe kuweza. Wewe mziki ule uone ulivyokuwa mkubwa. Eh? Acha hizo bana dadangu. Wewe toka nitoke. Mimi nakutegemea wewe, nimekushirikisha wewe ili wewe unisaidie mke wangu akae sawa. Lola ananiambia msalaba unaniachia peke yangu. Ni kweli. Nilitaka nikusaidie sana. Nimejitahidi. Niwezavyo. Lakini yani kile kisiki. Sijui je mleda gani limoe. Mimi najua kama kile kisiki cha mpendo. Haunyaki hiyo tu mundani na jamba jamba. Ushanielewa? Lakini kuniacha peke yangu mimi mwenyewe kitu napinga. Ule mziki sio mziki mdogo, ule mziki mkubwa. Tena mziki wa 700. Sio 500. Kwa kushirikisha wewe unisaidie. Sasa kama unasema unashindwa mimi nawezaje? Mimi nitawezaje kumuongoza yule dadangu? Alafu wewe mtu mzima umenizidi bwana. Uwezi kweli kabisa kupata sehemu sehemu huko tukapita tukaingia chochoko tukapata hata vijidawadawa kuva kunyunyiza nyunyiza. Eh, kuandika andika tafu makombe hivi tumwekeeke kwenye sehemu kwenye vimaji kwenye vyakula akikanyaga akili yake rudi sawa sawa. Wewe unashindwa dadangu. Unakuja unaniambia eti msalaba na kutulia peke yako. Mimi nawezaje kuongoza msalaba peke yangu? Akati wewe upo. Chakula hata akipita akanyaga akili yake rudi sawa. Ubi hata andika andika makombe vizuri. Yaani mimi simjui anaandika makombe wala masufuria. Yaani simjui kabisa. Na hisi yule, wewe muandika makombe. Anaikishwa ni kwaki. Kwa ukimpeleka wewe, utakuwa umenua. Ndio maana mimi nimeona ni kuachie tu msalaba wako. Kwanza ungejua leo kilichonikuta kakaangu. Nini? Mpita mtaa huo, utasikia yote yalionikuta leo. Ah, wewe niambie wewe, mpaka niende mtaani ndio hizo watu. Nimechambwa. Nimesuuzwa. Sio yeye ukeo. Zubela. Huyo huyo. Zubela kakushamba wewe. Nimekutana naye pale. Nikajaribu lako mara nyingine. Anaweza kanisikia kama ifi yake. Kama wote mimi mwenyewe nimetoka huko huko. Wewe. He. Nimesuuzwa. Unje kusuuzwa za watu. Watu nyomo. Ifi. Ah. Yeye tena po. Sasa mbona? Alipofikia sasa mpana papaya. Mbana dadu. Niko ni melichukua bomu ni kuja kulikunani kulitengisha kwa watu. Ili si bomu. Kena mena ondoka stabilisiyo ni kanilipukia mundane mambu ya kawa mengi. Sasa tunafanyaje. Mana ni chiko tatizo kubo tunafanyaje. Wani unanisaidia jisaidia aje kwa dada. Nesi natocha kusaidia. Sasa basi tunutafutia tamu tumadike kombe. Aka. Ni mambu ya wata staki tini. Kuzalilishwa kila siku babangu. Aka. Mimi bora niondoke tu. Na sija kanikuta hapa tena. Sasa lakini msikiki. Tuondoke kwanza. Ni bwana leo mtajaribu hata kumfunga kamba nimpige tena vigoa aongee. Msikiki wewe tu kaka. Maana mtu mwenyeji. Sana shangaa wewe. Unashindwa kabisa. Haya, mtu na dada yake umetokea wapi? Mmetoka wapi na wauliza mtu na dada yake? Wewe, nyamaza. Nyamaza. Alafu wewe, uko barabarani umekutana na mimi, umenichia hapa, umenisema, "Singo gani? Unamtanisha kakaangu." Lele, hawana wewe mtu na kakaake mmetokea wapi huko ndani? Mmetoka kufanya nini? Na mwenye nyumba hayupo, mmetoka kufanya nini? Wewe, nyamaza. Una kitu cha kuniambia mimi nikakuelewa, nyamaza. Wewe huko ndani mmetoka kufanya nini na kakaako? Au unamtaka kakaako wewe? Wifi. Gangu, kushimiana. Mina kushimi. Uu mida dangu, kwa nuna nifikiria vibasa kwa dadangu. Usu nojuu mida dangu. Kwa kuna ubaya geni kikana ndani nikafanya nae mazungumzo. Paka unaweza kuongeza lugha. Wewe, mnaingia jendani mimi mwenye nyumba sipo. Mnaingia jendani mimi mwenye nyumba sipo. Eh? Tena wewe. Wewe, naomba unyamaza. Una kitu cha kuniambia mimi nikakuelewa. Wewe, umundani mtu wakufanya nini na kakako? Au unamtaka kakako wewe? Wifi. Gangu, kushimiana. Mina kushimi. Huu mida dangu, kwa nuna nifikiria vibasa kwa dadangu. Alafu, undo ufaji gani, unalita sampuli gani hapo nyumbani? He? Sinakuliza wewe? Nampo unyamazi. Alafu wewe, sikia mkome, naomba sasa hivi hali. Kusanya kitu chako, ondoka. Ondoka! Sasa hindi wapi? Naomba, wesh. Ondoka. Naomba uondoki, changamuka. Tena leo ndo mwanzo na mjua kuja kwangu. Ondoka. Yani hapa.
sitokuja tena. Ndio ondoka. Hebu nisikize. Na wewe sitokuja tena. Mimi nahitaji msaada mzio. Ndio. Twende ndani. Twende ndani. Twende ndani. Dancho. Wepo. Wema. Fali. Fali. Ona sahi. Ah, bwana. Unajua tena zalo kwa binadamu ni kawaida sana. Haifahamiki. Ah. Hivi unakumbukaga nilikwambiaga kuhusu wife anavyozingua? Shemeji. Fanyaje tena? Tokea asubuhi hajarudi nyumbani mpaka sasa hivi. Natakuwa kaenda wapi? Na mitani kote umemsaka. Kote. Mpaka nimekuja kwako na maana nimeshinda. Kiwango. Unafanyaje sasa? Mfuko mwanangu hapa akili yangu haifanyi kazi kabisa. Yaani kuja kwako na maana nahitaji msaada. Fanyaje nini kilie wapi? Zubeda anachanganya kichwa changu. Sawa. Umempigia simu? Hmm? Simu umempigia? Apatikana. Sawa. Ila mimi naamini yule mtu mzima. Atazunguka atakapozunguka kwake anapafahamu. Atarudi tu. Sikiza Dancho bwana, usinikatishe tamaa rafiki yangu. Mimi nimekuja kwako kutaka msaada. Mimi naomba unisaidie. Sawa, usijipanikishe sasa. Labda kaenda kwenye mzunguko yake, lakini kwake sanafahamu atarudi tu. Ana mzunguko gani Dancho yule mke wangu mimi? Ana mzunguko gani? Ana mzunguko yote. Sikiliza Choro. Hata iwe vipi kwake anafahamu na kaenda kwenye mzunguko yake. Sawa. Wewe nenda nyumbani kapumzike. Ikifika asubuhi hajarudi, njoo tujue tunafanyaje. Ila kwa sasa hivi usijipanikishe. Sawa ndugu yangu, kosha naambia nikapumzike. Nisimulie nikapumzike. Ah, wapi mzee? Kwa huku. Vipi babu? Sawa. Kweli mke. Ah. Kwa hiyo kale. Kalale. Nje hapa hii. Ndoka umenikusindikize? Kwa bwana kwanza. Sindikize? Mhm. Sindikize? Hamna. Unafika? Kweli? Unapita hivi road kwa road, kwa sababu tunajua tu. Ah, siku mwema kwako. Pia ndugu yangu. Tarudi bwana asubuhi. Tarudi eh? Tarudi wewe mzee, tarudi. Ndio, tarudi. Wasi simi wangu Choro. Usiku ujalala unatafuta nini wewe? Eh, uende kazini, mimi nakulisha, unafanya nini hapa? Ah. Nilikuwa nakusubiri wewe mke wangu kipenzi, ili tukaale. Unanisubiri mimi? Unasubiri mimi nakulisha na kuvisha ufanye kazi na kakaa tu nje hapa kioo kiboya boya kabisa. Eh? Hana shida sawa. Sawa tunaingia. Ndani. Afu mwana huyu. Mwana? Huyu. Kuna vile chips na umeziwa wafanyaje? Wafanyaje? Bakishia. Sende kae ndani. Eh. Ndani. Ingia ndani. Geuka mbu. Kujuta fuku wako. Mwenda azimu wewe. Ingia. Ah, stop. Sasa nini baby?
Nini baby? Hey, hapa siwezi kufanya bila kulipa changu. Kuhusu chako usijali, ipo pesa yako. Wewe tu mwelewa. Wewe mbona sio mwelewa? Mimi sio mwelewa, yani lete izoea babu, lete izoea, unataka kunikopa nini? Nipe hela bwana. Sikiza nikwambie. Mimi mwenyewe nimekuja hapa sielewi. Wewe sikuelewi. Mimi nataka kwanza nataka changu. Mimi sikopi, maisha yangu yenyewe magumu. Alafu wewe unataka unikope ili waje mimi nitakula nini? Nipe langu. Yaani kama umekuja hapa mia nyekundu au una ndio unataka kuolewa na mimi, sio kweli, nenda zako. Kwa hiyo utamna pata mimi mwenyewe. He? Hata kama tunapata wote lakini nataka hela. Mimi sio yani sio kukopwa mimi. Hivi unavyoniangalia mimi wa kukopwa? Mimi sio kukopwa babu. Kama una hela ondoka. Nenda! Hata kidogo. Hebu nenda, nenda. Mwanaume mzima uoni ta haya, eti unataka kunikopa mlembo kama mimi? Uoni aibu mshezi? Na wewe kunikuona unakuja siku nyingine hapa tena ukome. Nyoo mimi maya sikopwi mtoto wa mjini. Nyoo mpumbavu nini? Vipi? Safi za size. Karibu. Natumaini nimemkuta Zubeda na Maokoto. Nani yako? Mimi nimeagizwa tu na mzigo wake ambao nimeambiwa nimfikishie. Mzigo. Sawa. Naweza kuwaacha kwa sababu ya hiyo. Asa ina shida, naweza nikakukabidhi kwa maana na uhakika unaweza kufika. Utafika mimi na wewe. Sasa. Unaitwa nani? Wesley. Moha Wesley. Sawa. Asante. Nilitamani ile siku nao ungekuepo. Ili umuone mke wangu alivyojanjaruka, alivyocharuka, alivyochachuka. Maana ile naachana naye pale narudi hapa nimekadika chache tu. Ngoma imeingia hapa. Usiku ule ule analapu tu. Tena kulapo kwenyewe sio kidogo. Kalewa. Iko tinga si mwanangu. Nisikupaniki kwa kuwa ule mke wangu. Nionge naye tu kiheri, lakini promoshwa matusi poa maneno hapo. Kwa hiyo alikuwa chaka vibaya mno. Asubuhi naamka yupo. Hayupo. Kwa hiyo sasa hivi ndugu yangu moto ndo umekolea. Yaani moto ndo unawaka. Yuko fire. Zubeda anapokwenda ananishinda, lakini sitaki kukubali kushindwa na mwanamke. Yule mimi ni mke wangu. Kwa nini anishinde kijinga? Kuna kitu hapo nakipata mzee. Nahisi sio bure. Nyuma ya Zubeda kuna mtu anamuendesha. Kwa story ulionipa siku ile, ulipomtoa hapa alipo na vitu anavyofanya. Nyuma ya Zubeda kuna mtu anamuendesha, sio bure kaka. Kwa akili yangu ya chap chap, nikaona kwa story ulionipa Zubeda ulipomtoa na hapa alipofikia, haiwezi kuwa akili yake tupu. Yaani hapo lazima kuwe kuna mtu anamuendesha. Nani? Sasa nani huyo? Inabidi tuanze uchunguzi ndio tumjue ni nani.
ila lazima kuwe kuna mtu anamuendesha Zubeda. Yes, size. Salama. Kwema? Kwema. Vipi umeona mke wangu hapa? Kwani mimi mzee mkeo? Hapana, lakini sababu nimerudi na kuna kufuli afu sijui alipokwenda. Naja miaka kama. Hivi una akili timamu kweli? Kwa mimi nisimame hapa muda wote nijue mkeo anaenda wapi, anafanya nini. Kwa hiyo unanipa shilingi ngapi? Wewe unafikia uko na mimi mbona siko na lengo bali. Mimi nimeuliza, sikukwambia kwamba wewe mlinzi. Nimeuliza tu nijue labda amekuaga, labda sasa umeenda gengeni au umeenda kisimani. Kwa nimekuuliza, sina ubaya na wewe. Mbona mzima wewe taibu? Mke wako anamwachia buku ndo agaende hapo muda wote akusikilize yeye. Kula yenu nyewe kwanza shida. Na hiyo buku nyata kijola yenyewe akinunulii. Yeye tunaweza mimi mke wangu uko wapi? Eh? Wewe kaka chizi nini? Kama wewe uwezi kutafuta hela basi mke wako aenda kutafuta hela. Alafu ukome, sitaki mazoea na wewe. Anchu kama anaanza kukuelewa hivi, na haiwezi kuwa bure. Lazima kuwe na mtu nyuma yake. Hii yeah. Ndio maana ya urafiki na udugu ndio maana yake. Na maana tunapojadili jambo, mtu anaweka akili ni anaanza kulichanganua. Kuna kitu mwenyewe nishaanza kukigetigeti hapa. Na tusifanye masuala. Mimi ndugu yangu naomba kunyeli unisimamie unisaidie mwanangu kunyoosha hivi vitu vikae sawa. Huenda kweli kuna mtu anamfanya mke wangu sasa anakuwa kuweuka wewe kwenye sasa na kwa tena anapitiliza. Zubeda kwa vile Zubeda alikuwa anapiga mkeka hapa ibada swala tano. Ha? Leo Zubeda anapiga mtungi anavaa kichupi humu. Ah, hapo mwanangu umenifungua masikio. Maana nilikuwa na moto unawaka kifaa lakini moto umepotea. Na kweli kabisa hapo kutoka kuna kitu kipo. Sasa bwana mimi tuanze mapema tu uchunguzi. Bega tu bega mimi na wewe. Sasa uchunguze tu tukazunguza hapa tuondoke. Ngoja kwa. Nisubiri. Meji samani kwanza kupotezea muda wako. Na maswali mawili matatu hivi. Niliomba nijadili na wewe. Kama utojali. Sema na kusikiliza. Asante. Ah. Hivi. Kwa unavyomuona mke wangu, nimfanyie kitu gani ili arudi katika hali yake au nifanye nini mimi shemeji yangu? Mke wangu akae katika reli kama mara ya kwanza alivyokuja hapo. Alikuwa mtiifu. Ni kitu gani ambacho kimembadilisha mpaka kufikia vile? Na nini nifanye ili nimweke sawa akae katika reli? Kama mwanzo. Hivyo mwanamume kwa akili yako kabisa unaona mimi nipo sawa kiakili mpaka unaniombe mimi ushauri? Hivyo mimi kabisa unaniangalia unaona mimi nipo sawa kabisa? Mimi nataka sipo sawa. Katika maisha yangu mimi mtu anaombaga ushauri. Si umeelewa? Alafu istosho mwanaume tatizo mavazi yako haeleweki. Tafuta pesa ili uheshimike. Yaani ukishakuwa na miela tu Zubeda atakuheshimu. Pambana, mtoto kiume hata upambane umekaa tu hapo muda wote unaenda unarudi na mpapiki wako buku ili iweje? Mimi sina muda kukushauri wewe. Kamtafuta tu mtu mwingine. Kwani wewe una ndugu wa kukushauri paka unifuate mimi? Tafadhali kaka. Kwani mimi sikupendagi ujue mwenyewe unadhani unajua. Yaani sikupendi, nichahari. Sawa nichahari, nimeelewa. Ila mimi kukushirikisha wewe shemeji yangu, mimi nahitaji tu unisaidie. Sio kwamba nimekushirikisha wewe, yani ndio nimekupa mzigo wote, mimi siwezi. Niambie basi nini nifanye? Nimlagai vipi mke wangu? Au kama inawezekana, wewe unaweza ukamfuata, ukampa maneno mawili matatu? Sababu kama hivi unanipa mimi unanipa maneno ya kunikomoa, unaweza ukampa maneno ya kumkomoa yule akakuogopa. Mimi maneno yote naongea lakini naisha kutujua vibao tuna mke wangu. Ila kwa wewe unaweza ukafanya kitu chochote mke wangu akarudi tena mimi kwangu. Na ndio maana mimi na kushirikisha hili jambo. Hii ndoa shemeji yangu. Hebu naitetea mimi ndoa yangu na jaribu kunitetea kidogo kwenye ndoa yangu shemeji. Sio unanikomoa na maneno mikali kama hivyo. Sasa kwani wewe una ndugu wa kuomba ushauri pa kuja kuniomba mimi? Mimi hapa jirani tu nimepanga. Siku yoyote na muda wote mimi naama. Sasa wewe ama swala lako ya ushauri sio kamtafute dadako. Ndugu yako ndo mwombo shauri lakini sio mimi. Basi sawa mimi nimekuelewa. Nisiongee sana nikazidi kukutibua. Kama chochote kidogo ulichopika au maana njaa inaniuma kupitia yeye sasa. Mbona mambo leo huku? Mie tena nikupa chakula changu mwanaume kama wewe. Mwanaume ambaye una mashabiki wako buku. Kasema nani sina muda huu. Umeanza mbali, kwa unataka chakula. Pole baba. Nataka uniambie nani
ametembea na mke wangu. Mbrose leo chochote kuhusu mke wangu. Nani anatembea na mke wangu? Kwema? Yeah. Unanikumbuka? Ndio nakumbuka. Ah, safi sana. Ah. Mimi nilikuwa nakutafutaga sana afu sijui unapatikana wapi. Kwa kuwa leo nimekuona na hisi nitapata majibu sahihi. Ndio. Ah. Kuna siku ulinimletea pale mzigo nyumbani. Ulimkusudia kumpa mke wangu mzigo lakini mimi niliupokea. Hivi unakumbuka huo mzigo amekupa nani? Mimi ndo nileleta pale. Lakini suri tumwa. Kuagizwa niliagizwa. Uliniambia umetumwa. Kwa hiyo nataka nijue naye alikutuma ni nani. Ah, kuna jamaa fulani ambaye nilikutana naye kwa akaniuliza unafanyaje kinazibeba maokoto. Nikamwambia ndio. Shika mzigo mpelekee kwao. Mimi ndo nikauleta pale. Kwa mimi sielewi yule jamaa mimi simjui kifupi. Oh, yeah. Alikutuma jamaa. Jamaa anakaa wapi? Ah. Bwana mimi maswali yako kiniuliza bro nitakuwa sijui kwa sababu mimi nilikutana naye akaniuliza unamjua Zibeda Maokoto na mimi nikamtikilia ndio nikamwambia namjua ndio akaniambia basi nahitaji unipelekee huo mzigo kwake. Nikauchukua nikauleta pale. Kwa hiyo sijui anakotokea yule mtu. Ah, kwa hiyo kipikipiki posta. Hata wewe ukiniagiza mimi na Shanshuda. Ah, shogai. Natumwa na kubali. Anyway, labda ujamaa anafanania vipi? Na mimi naweza labda nikamfahamu kwa mshitai ya karibu. Kwa nini mbona blue anadalisi sana? Nishakwambia simjui mimi nimekutana naye tu huko, akaniuliza, akanipa ule mzigo niulete pale kwenu. Kwa hiyo unaponiuliza unaponidadisi mimi sielewi chochote. Alafu mjumbe afu wow. Ah kweli kishanshuda, shoga yetu hata wagafunga. Sikiliza dogo nikwambie. Nyeri uzungumze ukweli. Kuliko siku nikija kujua kila kitu nitakuja kukufanyia kitu ambacho kile kufanya wewe nitanulie poa kama siku nzima mbili. Naomba unisamehe kilichotokea pale lakini mimi siwezi kukubali vile naona shikaji unakushikashika afu unanitambia kama vile afu mke wangu kumbuka mimi nimekutumbali. Nimekutoa mbali mke wangu. Sasa naomba basi unisamehe kama kuna kosa nimekukoseana. Tokoma hayo mtaazimu. Wewe nilikwambiaje? Mbona mambo ya kunifuata nyuma umeangalia hiyo tabia? Kwenda ukome mwana wetu mama. Sikia nikwambie sawa? Mimi yani hao wanaume wako ndio wanakulisha wanakupisha. Kwa hiyo ukome kunifuatilia umenielewa wewe? Sasa unajua hapo unaita dharau. Hizo ndio unaita dharau. Sasa dharau ndio zikata kule si ndio maana? Sasa sikiza basi. Nini tena hapa? Wapi tena yako mjomba? Haya mambo ni ya kuongelea ndani. Najitia aibu ndani. Hivi wewe mwanaume, umetoka huko kote unakuja kwetu yanakuhusu? Yanakuhusu? Toka hapa muda mzima na wewe. Toka. Sasa haya. Na toka leo nimewapitani nao ndoka muda mzima. Kwanza toka huko mimi nikafanya mambo yangu. Kwa kwanza. Zubeda. Wewe Zubeda. Zubeda.
Nikwambie mara ngapi ili uelewe kuwa nakupenda? Najua kama mwanamke, lakini mimi nipo tayari kwa lolote. Please nielewe. Yaani mimi mwanamke choro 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 choro. Unanisimamisha hapa barabarani. Ujui mimi natafuta kitu gani, nini kinanisumbua kichwani kwangu? Yaani wewe muda wote unanisimamisha mimi, unalia lia tu choro choro, sijui mimi mambo gani, sijui kichwani kwangu kitu gani. Wewe mwanamke uelewagi kwani? Eh? Uelewi? Ujui Kiswahili wewe? Mimi nina mke. Sawa? Mimi nina mke wangu. Nampenda, ananipenda. Haijalishi uko vipi. Sasa sitaki unifuatilie fuatilie kwa lolote. Umeshindwa kutafuta wanaume wako wengine mpaka uningangania mimi tu? Mbona unataka kunipa ugonjwa wa uchizi mimi? Mbona unataka kunipa ugonjwa wa wazimu ni unatembea na kichupi mkononi, au ndio mnaelewa kwamba huyu mtu kachanganyikiwa au hayuko sawa kichoni kwake? Usinifanyie hivi. Koma wewe. Tena koma. Koma kama ulivyokoma kunyonya mzio wa mama yako. Sikiza nikwambie. Sina mapenzi na wewe. Sina chembe chembe zozote za mapenzi na wewe, wala hisia yoyote. Yaani nikikuona mishipa yangu yote inalala na nywele zangu zote zinalala kama vile bomale. Sitaki. Tena unikome. Nampenda mke wangu Zubeda peke yake. Hakuna mwanamke mwingine anaweza kumzidi mke wangu. Umeelewa mwanamke? Sasa ukiniona fanya vile kama umeona moto, umeshuka mbinguni ndio mimi. Usinisimamishe kwa lolote, sitaki. Unaelewa? Sasa wako nisikite na nitaita. Chono chono. Tak. Semaje? Nimekuletea chakula. Maki naona mke wako mtoka mapema sana pale. Nikaona nikuletee chakula. Utakuwa na njaa. Aliyekwambia ana njaa ni nani? Aliyekwambia mimi na njaa nani? Mpaka unajibaraguza huko, unatembea njiani, umevuka nyumba ngapi uje kuleta msosi hapa? Mimi nikwambia ana njaa. Hali nikupigia simu nikuja kwa nikakwambia nipikie uniletee chakula. Eh? Kwa mbona unakuwa king'ang'anizi uelewi? Pia mimi sitaki chakula chako. Sina shida na chakula chako. Ushanielewa? Kwa hiyo hapa ondoka sasa hivi na chakula chako nisikii. Haya. Huyu nani? Ah? Huyu nani? Nani huyu? Kuna masuala fulani hivi. Ni Muha. Kwa hiyo kaja hapa kaniletea report, nimekataa report. Asitukopeshe sababu hali tuso mzuri. Kwa hiyo nimwambia aende tu. Basi wewe nenda tuongea vizuri. Wewe mwanamke msimama, simama. Eti tumekupa nini? Kila kitu mlichokuwa mnaongea nimesikia. Hivi wewe mwanamke, umevuka nyumba zote huko, haujaona mmoja kumletea mimi wangu chakula, si ndio? Umesikia huyo ana shida ya chakula? Umesikia huko ndani hamna chakula? Eh? Alafu wewe. Kwa hiyo huyu ndio mbwa mwenzako huko barabarani. Mnafanya upumbavu barabarani unamleta hadi kwangu, si ndio? Eh? Wewe, sina kuuliza. Wewe kina ukome, nenda unaomba wewe mbwa umeza kaondoka. Asa mwanamke sikia na Yesu unijue. Wewe. Sawa, naomba uondoke. Geuka ondoka muda zima. Na wewe ndani muda zima. Twende. Sijui niseme nini. Maana nishamueleza sana hisia zangu. Na hanielewe. Rafiki yangu. Lakini yule ni mume wa mtu, acha na mume wa mtu jamani, eh? Lakini nampenda. Tambua hilo. Alafu mara nyingi sana huwa namkumbusha kuhusu hisia zangu. Cha naye tu. Utapata bwana mwingine mteshe vizuri. Na mtu mwaheshimu dada, mwaheshimu. Ndio nampenda. Sawa, kama unampenda, endelea kumbembeleza hivyo hivyo. Pasiku atakubali. Sawa.
Haya, kuna elekea wapi? Nisindikize basi. Choro, wala tena nivyo kuona. Hivi, mwenzio kila siku anakueleza kuhusu hisia zake, mbona umwelewi? Mwenzangu gani? Lifa. Na hisia gani? Anakupenda. Oh. Kwa hiyo amekutuma uje kunifikishia mimi ujumbe kuhusu kupendwa mimi? Hajanituma, ila ameniambia. Kuwa mwelewa, mtu akikupenda mpende. Unamngania yule Zbeda na nini sasa? Kila mtu mtaani hapa anamzungumzia yeye. Kakupa nini wewe mpaka umngania vile? Sasa mimi simpendi na simtaki. Mpelekee taarifa bwana. Yule jamaa akasema hivi, asikila mwazini wala mradi swala. Akusikii wala akuelewi na akupendi. Nenda kamfikishie huo ujumbe. Mimi simpendi jamani, mimi nampenda Zubeda wangu tu. Hivi mbona unamngania sana Zubeda na nini? Kakupa nini yule? Mwanamke malaya yule, kila mtu anamzungumzia yeye tu hapa mtaani. Unasemaje? Mwanamke wangu mimi malaya? Zubeda akupendi, ndio maana nakwambia hivyo. Wewe ulilala naye siku moja akakwambia mimi sikupendi? Matukio yake anayokufanyia wewe. Sasa. Wewe sikiza nikwambie kuwa na adabu. Yule ni mke wangu, sio mwanamke wangu. Alafu yule sio malaya. Hii iliyotokea emergency tu bahati mbaya. Ushanielewa? Anafanya fanya hivyo vitu lakini sio kwamba yeye anapenda. Na ndio maana mimi naangaikia kumweka sawa. Alafu sikiza nikwambie. Mimi hata uongee nini? Siwezi kumpenda yule uliosema sijui alokuja hapa sijui nani, simpendi na simtaki. Mwambie mimi, jamani, choro, akuelewi mimi. Yaani sipo kwake kabisa, hisia zangu mimi zipo kwa mtu mmoja tu. Yeye mwenyewe anajijua. Kwa hiyo wewe uache upashukuna, umbea kushankupe. Shoga yangu acha. Umeelewa? Hata kama yuko vipi mimi ndo nampenda hivyo hivyo, mshamba mkubwa. Tena msinichanganye. Subira ni wangu na sitoweza kumwacha daima milele. Niache. Sasa nikuache nini mama? Nimekwambia niache. Nikuache kisa kipi? Hivi unadhani mambo ninayofanya siyajui? Mambo yapi nimefanya? Unafikiri uchafu wako siujui? Kwa hiyo sijaoga? Wewe ni malaya. Mimi ni malaya? Wewe ni malaya. Nimesema hivi, mimi sio malaya. Wewe ni malaya. Unatoka na maya, unafikiri sijui? Natoka na maya? Mimi natoka na maya? Ndio. Au umepata viwanaume vyako vinapokupa 200 200 vinakuzuzua sana eh? Nisikilize nikwambie wewe mwanaume. Kuanzia leo sitaki unifuatilie. Sitaki unifuatilie. Niache na maisha yangu. Sawa? Sikupendi. Sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Naomba niache. Sikupendi. Lifa. Lifa. Msichana, umeruka mitaa yote, kona zote, umekwenda kwa mtu, umekosa mtu kumpelekea taarifa mpaka mume wangu. Kwanza mambo yangu mimi na mume wangu nyewe kinachowahusu nini? Eh? Kinachowahusu mimi mambo yangu mimi na mume wangu na ushoga yako anakutuma uje mtongoze bwanangu kitu gani? Sikiliza msichana nikwambie, na unisikilize vizuri. Mimi ndo Zubeda Maokoto, mwenye maokoto yangu mjini, umenielewa? Naomba ukome na ukomae maneno yako, maana yake utachagua kucheza mchezo ambao uwezi, umenielewa? Zubeda Maokoto kama nani? Mwanamke malaya wewe, una ajiri timamu, unatoka kwa mume wako asubuhi unaenda kudanga, sijui kudanga wapi huko. Unajua kama unamsababishia matatizo mume wako? Una akili sawa sawa kweli wewe? Eti mume wangu, mume wangu kitu gani? Malaya tu wewe, malaya wangu nakuhusu. Naomba tena ukome, acha malaya. Wewe unaongea kama nani? Sikia dada, sawa, usitake kutafuta ugomvi ambao uwezi. Cheza na watoto type zako, sio mimi Zubeda Maokoto. Manake hii namba tasa igawanyiki. Malaya. Kwa hiyo kama malaya mtawazimu na ukoma, mwambie mtawazimu wenzio lemba hilo. Hivi kwa nini tayari nimeelewa? Kwa nini nitakufikiria kuhusu jambo langu?
Mimi nakupenda eti. Hivi mwanamke mbona king'ang'anizi sana? Na si umuelewa katika kichwa chako. Mtu akisema akutaki akupendi, uelewi tu. Eh? Sinisha kukataa mimi wewe. Na ujuka mimi mume wa mtu, mimi na mke. Tafuta mwanaume mwingine, kuna wanaume wangapi bwana wapo na landaranta tu. Chukua akakufungie, so mimi. Najua. Na niko tayari kwa lolote. Tayari kwa lolote. Sikiliza bwana, acha kujitoa mwanga. Ushanielewa? Wewe msichana bado mdogo mzuri, kuna wanaume kibao hapo. Eh? Tafuta yoyote ule uwe naye, sio mimi. Mimi siwezi kuwa na wewe, mimi na mke. Alafu nampenda kinoma huyo mke wangu mwenyewe, japokuwa punguani kichwani. Usichokijua, mimi najua kila kitu kuhusu mke wako. Na hali ya mkeo si ya kawaida kabisa. Inabidi umsaidie. Wewe unajua kila kitu kuhusu mke wangu? Mimi niko tayari kumsaidia. Wewe unaweza kumsaidia mke wangu, si ndio? Ndio. Ah, cha masiara bwana. Kweli eh? Ndio, lakini kwa masharti. Wacha unaanza kuniwekea magogo. Umesema utanisaidia mke wangu rudi kwenye harakati, tena hapo kuna masharti. Masharti gani? Na mimi sina hela. Mambo yangu mabaya, sina hela. Kama unanisaidia nisaidie tu. Sihitaji pesa zako. Mimi nataka. Nikimweka mkeo sawa. Nahitaji unioe mke wa pili. Nikuoe mke wa pili? Ndio. Kwa hiyo ndio masharti yako. Sasa hilo sharti hilo. Mbona ni force wewe? Wewe uje ukataliwe. Nimeshasema jamani, mimi siwezi kuwa na wewe. Kama unanisaidia nisaidie mke wangu apone, lakini alafu hebu sogea kwanza nikwambie kwa nini. Kwani lilicho lako wewe lina nini? Njoo. Utakisema pataki. Leo. Sikutaki. Ah, habari yako? Safi. Kwema eh? Kwema. Ah, afadhali nimekuona. Maana nilikuwa nakuja kwenu hapo. Ah. Kuna ndoto nimeota. Najua kila kitu. Haina haja kunielezea. Na ili nikuaminishe kuwa najua. Unakumbuka siku ambayo mke wako alikufuata shambani kukuelezea kuhusu habari za mama yake? Nimeongea na mama kuhusu ndoa yetu. Lakini mama hataki kabisa kuhusu hilo swala. Na amekataa kata kata mimi kuolewa na yeye, wala hataki kukusikia. Mpenzi. Wewe usiniambie, ukimwambia tu mama kuhusu kuoana mimi na wewe atakubali haraka haraka. Ndio hivyo, mama kaniambia hataki niolewe na kuondoka hapa kijijini kwenda Dar es Salaam. Sikiliza mpenzi wangu, sawa? Sogea kwanza huko, usijali, sawa? Usiogope. Tupo shambani hapa. Ah, usijali mpenzi, sawa? Hivi vitu vya kawaida tu. Huenda mama amestuka, amepata mstuko. Unajua mjini ni sehemu moja tofauti sana. Kwa hiyo mamako lazima kidogo awe na wasiwasi, lakini sio kwamba akasema hataki kwamba ndo kukatalia moja kwa moja. Ninakuoa. Nitafanya kitu chochote ili nimridhishe mamako, nikuchukue tondoko zetu mjini. Na nakuoa moja kwa moja. Nashukuru kwa hivyo mpenzi wangu, maana pia ndio tutafanya Dar es Salaam. Wewe Dar es Salaam utakanyaga, tusijali. Niamini mimi, sawa mpenzi? Sawa. Sasa usiwe mnyonge hivyo, afu ule mama yako kuna muda lazima awe na wasiwasi. Kwa hiyo unachotakiwa uendelee kumbembeleza, kumliwaza mama yako ajisikie naye kabisa na mtoto. Lakini sio unavyoomba mimi sitaki, basi naona libeba ile unakuja kunitupia mimi, unakuwa unanichanganya. Wenda tu kuna vitu navifikiria. Ila nakuahidi mimi nitakuoa. Nitakuoa na nitafanya vyovyote vile ili mradi upande wangu, mke wangu. Na tutaenda mjini na utakanyaga mjini. Nisikilize mimi baby.
Sawa, hata hivi si unajua mimi na ndoto ya kwenda Dar es Salaam bei. Utatimba, mbona utakanyaga tu? Utakanyaga tu mjini, utakanyaga, utatembea huko tunapotaka. Nitakupeleka kila sehemu bei utembee. Kweli? Mhm. Ah, nakupenda pia. Sasa hata jembe usende tuondoke. Mimi hapa nipo kwenye kazi. Nataka nipande karanga hapa mpenzi. Wewe tena. Tukiondoka tunaondoka kidogo hata na vifuko viwili vitatu vifuko kwetu tunatafuna. Wewe utafuna karanga mbichi majibu yana anakuja. Mtoto tu hapa. Humo. Haya mpenzi, tunaendelea bana. Ni kweli. Nakumbuka. Basi kama inawezekana kunisaidia, naomba basi unisaidie ili nami niwe na amani katika ndoa yangu. Naweza kumsaidia mke wako, lakini inabidi uzingatie sharti langu. Sharti? Ndiyo. Basi sawa, nikuelewa. Na unajua hivyo vitu sio vya kukurupuka. Kikubwa nipe muda kidogo nifikirie, hapo nitakupatia jibu. Basi sawa, haina shida. Ukiwa tayari utaniambia. Sawa basi. Asante sana, ila nilikuwa nakusisitiza, naomba unisaidie mke wangu huyu katika hali yake. Kikubwa ninachokiomba. Sawa, nimekwambia haina shida. Ukiwa tayari utaniambia. Ah, sawa. Ah. Wewe binti, na kuomba wachane na sisi. Tena na kuonaona unakufuatilia sana. Utauponza. Tena utauponza. Tena nakupa onyo. Sijusha nielewa. Naona unatufuatilia, unatufuatilia katika kazi zetu. Sasa yatakukuta mambo. Tena narudia, yatakukuta mambo. Kaa mbali na sisi. Sisi tunafanya mambo yetu, tunafanya mambo yetu, unakuja kutufunga katika kazi zetu. Kaa mbali na kazi zetu. Kazi zangu ni za kwangu, kazi zenu ni za kwenu. Tena usinijibu. Kaa mbali na yule kijana. Usijishanielewa. Kaa mbali na yule kijana. Sisi tuna kazi zetu. Kaa mbali kabisa na kazi zetu. Nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanywa katika maisha yako. Kama una vitu vyako vya buku mbili vya bukujero, hivyo mimi havinitishi. Sisi tuna uchawi wa mamilioni. Sisha nielewa. Tandurubeta. Choro. Kumbuka kuwa nimeingia katika vita kubwa sana. Ya watu ambao hawafai hata kidogo. Na hii yote ni kwa sababu nakupenda. Niko tayari kwa lolote lile. Kwanza mpaka hapo nasema nashukuru sana kwa sababu una moyo wa peke yako na umejitoa kwangu, umejitoa kwa ajili ya mke wangu. Kwa hiyo na mimi sina budi kukushukuru, alafu nakukuomba. Na kuomba afu nakusisitiza tu basi ulichoniahidi naomba ukitimize. Mimi mke wangu nampenda sana, alafu najua nimemtoa mbali japokuwa watu wanaona mimi king'ang'anizi. Watu wananicheka, watu wananizodoa, wanaona mimi sina akili, nadharaulika, nadhalilika. Lakini katika wote hakuna ambaye amenishika mkono zaidi yako wewe, na umenishika mkono na umeniahidi kwamba una uwezo wa kumweka mke wangu sawa na akarudi katika hali yake. Kwa hiyo basi mimi naomba unisaidie, nipo tayari kufanya lolote ambalo unalitaka. Lakini mke wangu arudi katika hali yake kama zamani. Sawa, kama wewe unayosema yako sahihi na maneno yako. Basi sawa, mimi nikuache. Sawa. Sijui na mimi nje kupona hata nyumbani kwako. Hata usiwaze, muda ukifika utakuja tu. Sawa.
najua unifahamu. Lakini kwambie kitu kimoja. Ni ngumu kuishi na jina bovu. Eti kuogopa kuchekwa na kuitwa kardinali. Na maana gani? Sijakuelewa mjomba. Ninachomaanisha hapa. Unawezaje kuishi na jina bovu? Aliyakuwa unawezekana kwenda hospitali na kujitoa. Ninachozungumzia hapa ni kuhusu mkeo. Unawezaje kuwa na mwanamke ambaye mtaa mzima huwa anamzungumzia vibaya na hata familia yako kumkataa? Kaka, kinachotakiwa ufanye maamuzi sahihi. Wewe ni mtoto wa kiume mwenzangu. Nimeamua kukwambia ili ulijue. Ni aibu kubwa sana. Uogopi? Uogopi? Yaani ndugu yangu umeanza kuongea pointi ambazo nikajua hapa jamani nimekutana na mtu professional. Kuna mawazo atanigea au kuna deal ya hela utanigea. Mimi nahangaika na vava miguu hii ajabu ajabu sina kazi. Unakuja unaanza kuzungumzia habari za mke wangu. Eh? Wewe unamjua mke wangu? Wewe mimi unanijua? Sikujui unijui. Sasa iweje unakuja unaniambia pointi ambazo hazipo? Nisikize nikwambie. Yule ni mke wangu mimi, sio mke wako au sio mke wa watu. Na najua mimi nilipomtoa wapi mpaka pale mnapomuona. Kwa hiyo japokuwa akili zake mbili hazipo, mimi nitamvumilia mpaka mke wangu atakaa sawa. Kikubwa tu sitokuja kumwacha mke wangu abadan asilani. Simuachi ngo, nampenda Zubeda Maukoto. Upo babu? Sasa kama pointi hauna, nieliongea vitu ambavyo vya msingi. Bora ungetakaza hata dini kidogo ningekuelewa. Sababu mwenyewe kidogo nimeingia katika udini. Udini baada ya mambo yamekuwa mengi. Sasa hivi ubani mashtaka, udi natembea nao. Eh, chumvi ya maji na choma choma mradi mke wangu akae vizuri. Unakuja hapa unaeleza habari gani za kumwacha mke wangu? Wewe unajua mimi nimemtoa wapi yule? Acha habari zako wewe. Kama una pointi nyingine zungumza. Sawa. Lakini tu huu ni ushauri. Kama mwanaume mwenzangu, siwezi kukuacha unapotea. Iko hivi. Ongea yote, lakini kwenye swala la mke wangu sitaki uzungumzie vibaya na sitaki umzungumzie kwa lolote lile baya ambalo unalizungumza sasa hivi. Mimi nampenda mke wangu na namhitaji kwenye maisha yangu na najua tu ipo siku atakaa sawa japo kwa sasa hivi akili zake mbili zimetoka. Lakini naomba usimzungumzie vibaya. Asemwe, sijui asukumizwe masingi, watu wasimjali. Mimi nampenda hivyo hivyo. Unanielewa baba? Sawa. Kwa kuwa mwenyewe umeamua baki naye, lakini ushauri wangu, yule sio mwanamke wa kuwa naye. Ah, kunyuta zako kwa bwana. Mwanamke gani anakuwa naye? Kaka, yule ndo mimi mke wangu. Kwa yule ndo mke wangu. Unajua mimi nimemtoa wapi yule mwanamke yule? Nimemtoa mbali. Nimetumia gharama nyingi mpaka unavyomuona vile. Leo sio mnamuona ona ndo kila mtu ananipa mimi ushauri. Yule mimi mke wangu na nampenda, ni siwezi kumwacha Zubeda Maukoto. Ngo! Iko hivyo. Yaani mpaka nimbadilika mimi nenge katika ushe, katika ustazi, katika usuni kwa ajili yake yeye. Eh? Mimi na swali sasa hivi baada ya usiku. Ibada za kisunna. Muda wote mimi natembea na ubani mashtaka. Chumvi. Namnuia yeye ubani kila kitu. Wewe bwana usiniambie mimi mke wangu siwezi kumwacha kizembe zembe mimi. Ongea mwingine. Unampia? Sawa. Mimi nimemaliza. Hauna mpya eh? Sawa. Ah, najikataa. Hamna shida. Bali. Unaleta mambo yako ajabu ajabu shambani. Wewe unaongea wewe tu muda wote. Unamshauri kabisa. Fungua kituo cha nani? Cha nasa. Shamba kichwa kaa dungu. Wewe binti, hivi kwa nini unashindwa kutulia kwenu na kufuatilia mambo ya watu? Mambo gani tena? Kuhusu Cholo. Sikiliza. Acha kufuatilia mambo ya watu. Mambo yasiyokuhusu acha kuyafuatilia. Utakuja kupotea. Ah. Sasa nimeshajua. Kumbe na wewe ndio wale wale. Nakwambia hivi. Nitafanya kila kitu na mambo yangu yakae sawa. Kwa hiyo ni jeuri, si ndio? Sasa basi. Nakupa onyo la mwisho. Tuachie mtu wetu. Endapo ukienda na kinyume na sisi tunapohitaji, basi tumekupoteza.
najua unajiuliza sana kuhusu mkeo. Ila yule uliokutana naye pale ndio msaada wako. Yeye ndo anajua matatizo ya mke wako. Na usipoangalia utampoteza. Wewe umejua habari za mke wangu? Aliyekuwa wewe ni chizi. Na kwa nini unamfanyia yote haya mke wangu? Eh, wewe chizi nini? Usiwe kama chizi. Huyo aliyekuambia swala la mke wako ndio anajua shida ya mke wako ni nini. Wewe ni chizi. Asante. Aya. Naomba unaambia ukweli kuhusu mke wangu. Ni nini ambacho kinaendelea? Punguza jazba kwanza. Unataka kujua kuhusu mke wako? Ndio nataka kujua. Nitakwambia kila kitu. Niambie. Naomba unifuate. Wapi sasa? Sasa kwani usiniambie hapa hapa mpaka nikufuate huko? Dada vipi wewe? Cholo, huyu ndo anejua kila kitu kuhusu mke wako na kuhusu maisha yako. Huyu. Usichizi unanitaje kwa chizi afu nishakutana naye. Kuna vitu kanaombea vingine ambavyo hata nimeshindwa kuelewa. Sasa unanitaje tena kwa chizi, huyu hawezi kuniambia chochote bwana, kwa serious basi. Wewe ndo unaona chizi, ila huyu ndo anajua kila kitu. Oh. Zubeda ile sio akili yake. Zubeda amerogwa. Na yeye usika kwenye hili ni mamake mzazi. Wewe ulilazimisha kumuoa. Na ulivyomuoa, mama yake ndo alichukua jukumu la kufanya uchawi ili Zubeda awe vile. Sawa mpenzi. Nimeongea na mama kuhusu ndoa yetu. Lakini mama hataki kabisa kuhusu hilo swala. Na amekataa kata kata mimi kuolewa na yeye, wala hataki kukusikia. Mpenzi. Wewe usiniambie ukimwambia tu mama kuhusu kuoana mimi na wewe atakubali haraka haraka. Hivyo basi, Zubeda alitakiwa azae mtoto na mtoto yule kafara yao. Na wewe ukupangwa kuwa baba wa huyo mtoto. Baba wa mtoto alishaandaliwa tayari. Kwa kuwa wewe ulikosi, mama Zubeda aliamua kufanya hicho alichokifanya, kwa maana Zubeda kawa vile. Kashamaliza. Na kashaweza kuniambia. Wewe si ulitaka kujua kila kitu. Ndio umejua. Tayari umejua. Sasa mimi hapa nafanyaje? Sasa mimi na kusukua nani yo ndoa pili wewe? Na hayo ndio maisha niliyopitia mimi na mke wangu. Ilikuwa sio lele mama. Ilikuwa sio muziki mdogo. Muziki ulikuwa mkubwa, muziki CD 700. Wewe unaonaje? Wewe uogope. Hali ilikuwa tete sana. Sasa hizo changamoto zako ambazo unaeleza wewe kwa sasa hivi, naona kabisa ndugu yangu unatonga maji kwenye kiu. Changamoto za kawaida sana, haikupaswi kukata tamaa. Tamaa ningekata mimi. Mke wangu alikuwa asikii wala asikii adhana wala asikii la mradi swala. Yeye alikuwa alipopita njia moja ndio hiyo hiyo. Anisikilizi mimi, aniheshimu, anavaa uchi. Eh, kila mwanaume huko alikuwa anajidokolea yeye tu, lakini sikukata tamaa. Nikasema huyu mke wangu nitapambana mpaka arudi katika hali yake. Unajua nini kilinitokea? Eh? Yaani ndio hivyo kudharaulika tu kuonekana miki tu kwa kila mtu. Lakini sikukata tamaa. Wewe iweje leo kichangamoto chako unataka kukata tamaa? Asikudanganye mtu, hakuna kitu ambacho kinapatikana kirahisi. Kitu kizuri hakipatikani kirahisi hata siku hii, hata siku moja. Na kikipatikana kirahisi, huyo kuna magumu lazima uyapitie. Uwezekane tu ukamuokota miela tu basi unaenda nyumbani unachekelea. Hapana, hiyo miela lazima ije kukuazimu. Labda ile miela michatu, midudu, mijini inataka sasa inaanza kukula wewe na familia yako. Ndo adhabu yenyewe. Kwa hiyo mimi adhabu yangu nilimtoa mke wangu huko kumleta huko, na adhabu yangu watoka wananifanyaje? Wananichapia.
lakini inatupaswa sisi tuwe na imani. Mimi sukata tamaa nikaanza kufanya zangu ibada kama usuni, nikaingia kwenye usuni, swali mimi rakaa zangu mbili usiku, pija dua mimi muda wote mikono juu ya Mungu tu. Kwa hiyo shehe wangu, usikate tamaa, na unachotakiwa kikubwa umuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Tunafanya yote lakini tukishindwa tunataka tumrudie Mungu. Nimesema kwa Mungu sasa hivi kusito. Labda nibaki huku kuna mimi kidogo mambo yanaweza kanyoka. Kwa hiyo sasa hivi niko tayari hata nikiomba niende Madina naenda. Kwenda kutangaza dini na nasila. Sasa inakuwaje wewe unakatakata tamaa kizembe? Shehe wangu, badilika. Badilika. Na kama unakishikilia kitu kishikilia aswa aswa, usikiachie, king'ang'anie mpaka kila mtu akuone wewe mtu wa ajabu. Wewe akuone unalombaa, unalo ya ajabu. Mke wangu amerudi katika hali yake na amekaa vizuri, yuko swafi kabisa, na madrasa anaenda, na hapa muda wote mzee wangu mimi napotea. Tushajenga banda letu huko la vyumba vitatu, tunaondoka zetu. Hapa tena sitaki maneno maneno, asije tena kanibadilishia tena. Wewe uogopi? Wewe unaonaje? Eh, kama mtume alipigania dini mpaka meno aling'olewa, wewe nani usio kumpigania wewe kupigania vitu vyako? Unachotakiwa kupiga moyo konde, uendelee kupambania kitu chako ambacho umekipangilia na unachokihitaji.